Jamani, sherehe safi au sio safi? Safi. Kina mama safi? Safi. Kina mama safi? Safi. Basi naomba tukiwa tunampokea bwana harusi, naomba kwanza vigeregere vya kutosha kwanza. Pigeni vigeregere jamani kina mama. Basi huu muda ndugu zangu wakati wa kuleta mgeni wetu hapa bwana harusi, lakini baada ya hapo tutapeleka harusi. Basi naomba tusimame tukiwa tunampokea bwana harusi. Kina mama tusimame jamani vigeregere. Basi bwana harusi jamani anaingia, anaingia bwana harusi huyo. Makofi, makofi, makofi. Bwana harusi huyo anaingia. Bwana harusi huyo anaingia jamani. Bwana harusi. Basi naomba kina mama tukae. Tukae kidogo ili niweze kupanga utaratibu. Tukae kidogo. Bwana harusi naomba kalie hapa. Ehe, safi. Bwana harusi wetu huyu wewe kama kama roboti katoka Zambia. Ehe. Bwana harusi pamepakwa pasafi jamani. Ah, pasafi bwana harusi. Ah, naomba ndugu yangu uje usimamie hapa, hapa nyuma kidogo hapa. Ndugu kidogo tuna mgeni. Sogea huko wewe mbwe wewe, sogea huko. Sogea huko. Njoo kae simamie hapa. Safi sana. Safi. Sasa baada ya bwana harusi kufika, huu ni wakati wa kumkaribisha tumlete bibi harusi naye aweze kuingia ukumbini, na ndio tuko hapa wengi kwa ajili ya kumsubiria bibi harusi. Kwa hiyo vigeregere vingi sana vinaingia hapa. Hapa nderemo na shangwe zihusiki moja. Tumeelewana ndugu zangu? Basi mgeni wetu huyo naona anaenda anaingia sasa huko. Bibi harusi huyo, bibi harusi huyo. Jamani vigeregere vya kutosha jamani wanaingia. Bibi harusi huyo. Bwana harusi, siku hizi kuna utapeli mwenge, unaweza ukatapeliwa kiatu na kumekivaa. Umeona chombo hiki hapa. Sasa tunataka usimame hapo, usogeje, kamshike bega mkono wa kulia, uifunue shera na mkono wa kushoto, uangalie je, ni chenyewe chombo je au je au umetapeliwa je na je. Umeshanielewa vizuri? Basi DJ kidogo naomba kamziki kidogo akiwa anasogea kumuangalia. Kamziki tu kidogo jamani, kidogo taratibu na wewe usio na haraka ni wako. Ah, wewe bwana harusi wewe. Safi. Wewe. Ah! Bwana harusi huyo wewe. Kama bodyguard wa Uturuki. Namna hiyo toa kamwani kidogo safi. Unamshika mkono wako wa kulia. Namna hiyo anamshika, anaanza kukunja shera taratibu. Je, je, je. Pole bwana harusi. Ona. Ujalizika na chombo? Hebu sogea hapo jamangu wewe mwana. Sogea hapo. Simama hapo. Wewe mfunulie kidogo, labda hajalizika. Anaweza kawa hajalizika, mfunulie kidogo. Labda hajalizika. Kuna mambo tu ya kutoka kufunulie toka kidogo. Anaweza kawa hajalizika chombo. Najua kuna usiri. Umemwona ni yeye sio yeye? Umekona chombo? Jamani, ulipata ajali. Ulipata ajali. Hata taarifa sikuambiwa kwamba kama amepata ajali. Nyanda, kwa nini tena unasema amepata? Huoni mtoto alivyokuwa amepata ajali? Wewe ndio wala acha kuwa na wewe mshuko. Unakuwa mshamba kuna kupitiliza jamaa yangu wewe. Wewe sio wewe. Wewe sasa wewe uone kile uone wasanii wakubwa wanapaka. Hauone kina zote wanapaka wewe wewe. Haujamwona nani anapaka wewe wewe. Haya wanapaka wasanii wakubwa wakubwa.
Wewe kina nani huoni wanapaka? Sasa niliona kwa Suchu. Sasa niliona kwa Suchu nimekumbuka. Sasa kumbe ni haya. Ndio hayo. Unaona hapo kwenye video. Ndio haya sasa. Eh. Kumbe ya kwanza yuko hivi kwa live. Eh. Ni hatari. Ni hatari. Nimejionea mwenyewe. Basi wageni walikuwa nadhani umeridhika ni yeye au sio yeye? Ni mwenyewe. Ni mwenyewe. Basi naomba sasa niwakaribishe mkae hapo ili ratiba nyingine ipate. Nyanda unaweza ukaongezana mke wako mwende mkakae. Jamani kamziki kidogo DJ wetu na sijui na nini. Sogea sogea hapo jamani mnatembea kidogo jamani mwende wako naisa kidogo jamani kama kakinyonga namna hiyo. Ehe. Ah, wewe unatukosha wewe. Ah! Hapo sasa eh. Eh, basi DJ kidogo stop. Ah, jamani sherehe safi ama sio safi? Safi. Na baba safi. Safi. Basi kwa mjisikieni nyumbani. Hapa ni nyumbani. Tabu wewe, tulia kwanza nimepigiwa simu. Ah, basi. Halo, wewe haujui kwamba mimi na harusi naoa, unanipigia. Uko wapi? Unaniona mimi niko wapi? Kabisa mimi naoa. Unajua kabisa naoa afu unanipigia. Sherehe mimi nimetumia gharama kubwa sana, afu mtu anakuja tu anaanza mambo ya ajabu. Eh? Ni jamani hakuna kilichoharibika. Ni simu tu zimeingiliana kwenye kasherehe lakini najua mambo yatakaa sawa. Bwana harusi ameonekana kuwa na kasira kupigiwa kwenye. Si unajua ndio kasira mara ya kwanza ndugu yangu. Ah jamani sherehe safi. Safi. Basi huu ni wasaa mzuri kabisa. Huh? Wa kumkaribisha mzazi wake. Mzazi wake na bwana harusi. Unajua bwana hawa wazee wetu wa zamani waga hawakosima wili matatu ya kuingiza kwenye swala kama ili hapa. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo tutaenda kumsikiliza kwa makini kabisa. Najua na yeye hawezi kukosa nyundo mbili tatu za kugongelea msumari. Mayote wakae vizuri. Baba baba huyo baba baba huyo baba. Baba huyo baba huyo baba baba huyo baba baba huyo. Karibu mzee wangu. Asante. Mwanangu umeleta mtoto mzuri. Wewe mbuzi kalamba mkeka. Acha kutanga tanga na wale wapita njia. Kwanza uzuri na mzizi yake mke wangu. Nikikuwa na usije ukatanga tanga na mwanamke mwingine. Kana huyo mwanga huyo. Safi. Nimeshukuru mno mwanangu kuniletea mwanga kama huyo. Safi. Tazani nyanya. Kwanza mimi nitaka kutongoza nika si ukubwa ukanizidi nikaacha. Kumbe ilikuwa ni haki yetu mwanangu. Kama ni yanga huyu nitakome. Kama ni simba ni chama. Acha kabisa mambo ya kumpuniwa na wa vijana. Wewe twende huku sitaki. Mwanangu unaupiga mwingi. Hata mimi usiniamini. Nipe gas mwanangu. Ha? Baba na mtoto hao nani? Baba kwa umekaa mzee wangu hapa na bwana harusi hapa. Jamani mbona kama vile tumepoa jamani hatuna amani? Sherehe safi. Safi. Naomba niwashukuru kwanza wageni walipo wote kwa kuweza kutuvumilia kwa muda wote huu. Nadhani bwana harusi kama yeye hana cha kuwalipa. Lakini Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi wote na akapanga siku ya leo wote tukutane hapa. Ndiye atakaye tufanyeje? Atakaye tulipa kwa huu muda wetu tuweza kuvumilia hapa. Tuko sawa? Kwa hiyo kwa huu muda basi naomba nimkaribishe bwana harusi azungumuze naye mawili matatu. Najua hawezi kukosa mawili matatu ya kuzungumuza. Karibu sana jamaa wangu, karibu jamaa wangu. Karibu jamaa wangu na uzungumuze. Mimi hapa cha kuongea. Unasikia? Sawa. Niombe huyu mwanamke awe na nyota. Sawa. Isiwe kama yule wa mwanzo. Unaona? Sawa. Yule wa mwanzo nilipomoa hapo hapo majanga yakaanza. Sawa. Nilikuwa na kuku zangu nyingi. Nikaanza kwenda hii. Paka zikapaki hizi. Meto. Zikapaki mpira zenye nikauza bei ya hasara. Mwanamke huyo yule wa mwanzo. Ah. Zikaanza tu kupotea. Unaona? Alikuwa na mkosi mmoja. Kwa mimi cha kuombea tu na huyo mwanamke asiwe na mkosi kama yule. Sawa.
Ha, kwanza sasa, wewe tuko kwenye harusi tena imekuwa msiba. Sishida umeshamwambia Mungu kwamba umeomba asiwe na makosa kama yule wa kwanza. Basi limeisha jamaa wangu, tuangalie na mengine. Sasa ukianza kulia tena tunaanza kumbeleza kama misiba tena. Tunashukuru kwa wewe. Baada ya kuwa tumemaliza hili swala na ndugu yetu hapa bwana harusi kutaka kuongeza ratiba za kulia. Basi hilo limeisha. Ah, naomba nimkaribishe sijui ndani hapo dada yetu sijui bwana harusi champagne. Naomba nikukaribishe dada yetu hapo. Lakini naomba ndugu yangu simama hapo kidogo bibi harusi. Ah, sogea hapo kidogo. Safi dada yetu, sogea hapo tufumbike champagne kidogo. Safi namna hiyo, mwendo wa kinyonga. Safi namna hiyo. Basi tufungulie hapo champagne. MC, MC. Hiyo bwana anaomba mimi hana yachua, sawa? Mimi ndo kwanza haya. Sisi ndo tena yachua. Nendeni mkakae. Yacheni mziki mimi. Mimi ndo naelewa haya. Kaeni ndugu zangu, mkae wote, bibi harusi ka. Sasa. Eh, champagne yako jamani wewe. Champagne. Sasa. Jamani wewe. Basi tukae. Basi. Baada ya kumaliza hili swala na champagne, naona watu wameburudika kweli kweli. Wameshangilia kina mama. Basi huu ni muda wa kuangalia na sisi burudani kidogo. Toka baina ya muuaji na murewaji. Au mnasemaje jamani? Eh, yeah. Hey, sawa. Tupate ka burudani kidogo jamani. Vigeregere sasa jamani kama mbichi. Poke kama muziki. Alafu mjafyeke mauno. Nione bwana harusi je, uko vizuri je? Pia na wewe kubeba. Je? Hebu si wetu hebu weka kambozeke. Wewe! Mahaba hayo. Mahaba hayo. Wewe. Tumetoka mbali. Sasa unaomba hawa baby hivyo bana. Unataka kuharibu shughuli. Wanambeba kwa mahaba. Sasa unabeba kama unabeba gunia la mchele. Eh? Haribu bana. Unasikia? Yaani hizi ni za wachache wewe. Ni hatari. Ogopa. Sawa? Ni msiba kuliza kipekee. Unasikia? Sasa mimi ni ama 5. Unaomba haya. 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 Unabeba. Mshike tu. Mushike hivi. Ila harusi yao hizi ni za wachache. Haya. Kajikumbuka hivi. Haya. Wewe! Na muna hiyo sasa safi. Wewe! Ah.